Basi bwana, tukija upande wa pili huku, Daudi alifanikiwa kutoroka eneo la tukio. Alikodi gari moja ya abiria aina ya Noah iliyokuwa inasubiri watu katika eneo hilo. Daudi aliufikia uamuzi huo kutokana kuufahamu kweli kwamba mahali hapo alipokuwa isingekuwa rahisi kupata gari ndogo ya abiria, yani taxi. Kwa hiyo alijikodia Noah peke yake kwa makubaliano maalum na dereva kitakapelekwe katika jiji la Mwanza. Ulikuwa ni mwendo takriban saa moja, na wakati nakaribia kati ya jiji hilo ndipo alipompigia simu Bulito na kumweleza ana uhitaji mkubwa wa kuonana naye na asingekuwa tayari kuvumilia mpaka ifike jioni ya siku hiyo. Pia alimsimulia yote yaliyojiri kwa ufupi. Ah, Daudi, unasema kweli mzee? Bulito alipitisha ukimya mfupi kisha akamuuliza, upo wapi kwa sasa? Nipo mkolani hapa. Ndio unaelekea mjini mzee? Ndio. Sawa, tukutane sukasa sababu inabidi niache kila kitu nije huko mzee. Daudi ya kuzungumza kwa haraka, baada ya utulivu wa sekunde chache alisema kianza kwa kuita. Bulito. Ah, asante kwa kuharibu ratiba zako kwa ajili yangu. Lakini hatuwezi kukutana maeneo hayo. Sidhani kama ni eneo salama kwangu kwa sasa. Nahisi nafuatiliwa kila kona mwanangu. Alafu nataka kupata matibabu pia. Sasa matibabu ya nini tena? Wewe usiwaze, ukija utanielewa tu. Sasa mzee, tukutane wapi? Wewe ukiingia mjini niambie, nitakuelekeza uje mahali gani. Poa. Bulito alikata simu. Simu ilipokatika, Daudi alibaki kimya akitazama mbele ambako macho yake hakuna lolote lile, kwani ilikuwa imefunikwa na ukungu wa mawazo yaliyomgubika kilini mwake. Daudi alijikuta kimeza mate ya baridi wakati ubongo wake ukimfikiria Irene. Alikuwa ni sawa na mtu aliyepo usingizini kuamini kwamba dada yake huyo alikuwa amefariki. Daudi alijikuta akisema kwa sauti ya chini pasipokuelewa kwamba sauti ile ilisikika. Bila kutegemea, machozi yalianza kumbubujika. Machozi hayo yalitokana na ukweli kuwa ukoo wake ulizidi kupukutika na sasa walikuwa mabaki wawili tu kwenye ukoo, yani yeye na Harris, mtoto marehemu kaka yake. Daudi alishtushwa kwenye mawazo yale na sauti ya Harris. Daudi alipepesa macho mara kadhaa na kupangusa machozi haraka haraka, kisha akageuza shingo taratibu na kumtazama Harris, akilazimisha koo lake pia kupitisha mate ya uchungu na kutengeneza tabasamu ambalo halikukubali kutengeneza usoni kwake. Dad, where is my auntie? Harris alimuuliza Daudi kwa kimombo, akimtazama kwa macho Daudi aliyehesabu kuwa ni macho ya huruma. Badala ya kujibu swali hilo, Daudi alisukuma mikono yake kisha akamnyanyua binti huyo aliyekuwa amekaa pembeni yake na kumweka mapajani kwake. Kisha akamuita kwa jina lake. Harris. Your aunt loves you so much. Daudi alimwambia Harris. Harris alijibu kwa kupandisha na kushusha kichwa. Kisha akamuuliza, but she don't come with us. Daudi akajibu, she is with us. So where is she? Katoto hako kalitazama kulia na kushoto, kisha kakarudisha macho yake kwa baba yake, yule mdogo kaliyezoea kumuita daddy toka kaanze kusoma shule ya kimataifa, ambako lugha ya Kiingereza kwao ndio ilikuwa lugha kuu. Daudi alikakumbatia na kukatuliza kifuni kwake. Hayo yote yalikuwa yanaendelea ndani ya gari hiyo ndogo ya abiria ilikuwa inashuhudiwa na dereva wa gari ile kupitia kwenye kioo kinachomwezesha dereva kutazama nyuma ya gari. Ilimpa shida dereva huyo kujiuliza juu ya maswaibu yaliyokuwa yamempata mteja wake yule. Mara alisikia dadae kauawa. Mara kuna mahala si salama kwake kwenda. Mara kuna mtu alihitaji msaada wake. Mtu huyo alikuwa akivuja damu begani kwake. Dereva yule alihisi mkanganyiko, utadhani kichwani kwake kulikuwa kuna piko makande. Hata hivyo alichoamua kufanya ilikuwa ni kumwachia mwenye shughuli yake, ili mradi angelipwa pesa basi. Hilo ndio lilikuwa jambo la muhimu kwake. Daudi alipofika katikati ya mji wa Mwanza, maeneo ya benki ya posta, alishuka kwenye usafiri ule wa kukodi. Kisha akamlipa ujira wake yule dereva. Akaamua kuimaliza safari aliyokuwa ameibakiza kwa miguu. Hakutaka kwenda mpaka mwisho wa safari yake akiwa na usafiri ule, kwa sababu wakati huo hakuwa akimwamini mtu yoyote. Baada ya kupiga hatua kadhaa akiwa amembeba Harris, akapandisha na barabara ya Patrice Lumumba. Daudi aliweza kuliona duka la nguo, akaamua kuingia humo na kununua mashati mawili, suruali na viatu, kisha akavaa shati lake jipya, suruali na viatu vipya alivyonunua. Akivua mavazi yale aliyokuwa ametapakaa damu, alichukua pia miwani ya jua na kofia nyeusi akavivaa, na akawa amebadilisha muonekano wake kwa kiasi fulani.
Wakati anafanya malipo, ndipo alipogundua kuwa fedha zilikuwa zinakwenda kumkatikia, na bahati mbaya kwake, kadi zake za benki aliziacha kwenye gari lake eneo la tukio kule Misungwi. Jambo hilo nalo lilianza kuichanganya akili yake kwa kiasi fulani. Lakini hakutaka kulipa nafasi ya kuichukua akili yake moja kwa moja. Na alijisemea moyoni kuwa ili hali fedha hizo zilimtosha kupanga chumba kwa siku hiyo na kugharamia chakula na baadhi ya vitu vichache, alipaswa kutulia na kufanya linalowezekana na mambo mengine angefahamu baadaye. Daudi alitoka ndani ya duka lile baada ya kuwekewa mavazi yake yaliyotopaka damu kwenye mfuko, akasonga mbele na barabara ya Patrice Lumumba, akaenda moja kwa moja mpaka kwenye hoteli, akajitwalia chumba hapo. Akiwa ndani ya chumba hicho, Daudi alichukua simu yake na kumpigia jamaa mmoja aitwaye Ruta Bilibwa, daktari aliyekuwa na zahanati maeneo ya mtaa wa Ghana, ambaye alikuwa akimtumia kwa siri kumtibia pale atapopata majeraha kwenye shughuli zake za uhalifu. Bilibwa alimwahidi angekwenda kumhudumia baada ya muda wa nusu saa. Baada ya dakika 20 kukatika tangu awe hotelini humo, ndipo simu yake iliita kwa mara ya kwanza. Alipoitazama, aliziona namba alizozitambua kuwa ni za Bulito. Alipokea simu ile haraka. Bulito? Nimeshaingia mjini. Upo wapi? Makongoro hapa. Ah, kumbe umeshafika mjini. Sawa sasa. Hebu ngine barabara atafaa leo hapo. Utatokea hospitali ya Sekua Toure. Endelea moja kwa moja ukishika barabara hiyo ya Uhuru. Alafu panda kama unaenda dampo hapo. Ukishafika hapo dampo, ingia na ile njia ya kwa Masai pale. Kutokea mtaa wa Ribat. Alafu vuka barabara ya Nyerere, pandisha na Lumumba. Ukishashika barabara ya Lumumba tu, we niambie. Bob, mbona rahisi tu kuja moja kwa moja hapo mpaka barabara ya Nyerere kuja Lumumba hapo mzee? Hapo unapofeli Bulito, mimi na maana yangu. Na kisha unakuwa makini ufuatiliwe na mtu yoyote. Ah. Bulito alibwaga sauti iliyomaanisha kuchoshwa na usumbufu ule aliopewa na Daudi, lakini hakuna namna zaidi ya kufuata maelekezo hayo. Na alifahamu Daudi alielewa zaidi hali ilivyokuwa inaendelea. Kukiuka kumsikiliza kungeweza kusababisha hatari yoyote kubwa kwake au kwa wote wawili. Kwa hiyo Bulito alipanda barabara ile ya Tafawa Balewa, na alipoishika barabara ya Lumumba kama ambavyo maelekezo yalikuwa, alimpigia simu Daudi na kumpasha kuwa alikwisha fika eneo alilokuwa amemuelekeza kuwa alifika ampigie simu. Ingia kwenye hiyo hoteli ya CF. Nenda mpaka mapokezo, utakuta kuna maelekezo ya wapi nilipo. Bulito alifanya hivyo, na baada ya dakika 10 alikuwa pamoja na Daudi ndani ya chumba alichokipangisha. Alimkuta Daudi akihudumia jeraha la risasi na daktari Bilibwa. Na baada ya daktari huyo kuondoka, ndipo alipofanya mazungumzo yao. Daudi alimsimulia Bulito yote yaliyotokea kwa mapana yake. Bulito alishangazwa mno na simulizi ile, na kilichomsikitisha zaidi ni namna Salehe alivyomgeuka Daudi. Bulito alionyesha kusikitika kana kwamba jambo kama hilo hakuwa anafahamu. Da, pole sana mdogo wangu. Da, ni maisha tu.